Marahaba, sambalwe chisiri sana. Anangui tende wa elakura, ni mjoba hatu isufijabu. Uwakili uwanana, watazatu, haukala mjoka mtazama uba. Na masiki, waonde makoko, shawa watazatu, umakuro, marusi, nana zawariwa ya ukawo, katipe mwibidi, waonde watazi, wanashwa wana arusi, uwabaya nifilegi, ya ujawo shumazalimu, wakili sikiri mwibidi. Mwanama, les chrétiens, contrôleurs, l'animal est en cours, Maïchi Omaï, l'Ibadakia, l'Ibadakia, l'Ibadakia.
kusimama Mansour Soule, Mustafa Ali Darwish Atala, Mohamed Mohamed Mahabba, Ziko, Youssouf Hijab, Papa Houssoun Bako, Bafoué Zadjemi, Nazan, Papa Simama Oli Orené, Misma Oussaïd Ibrahim, Youssouf Amir, Saïd Ali Kari, Hassan Ali Amir, Ali Gatarina, Nassif Youssouf Chauveur, Moudrafi Mohamed Koversan, Gabo Saïd Amir, Ali Gatar, Président du Chauffeur du Nord, Ibrahim Saïd Youssouf, Abdallah Mahouda, la DJ Ali Douamoura Disco Abiel Amapessa, Rien Distribué Mémobilé, la Zine Mapessa, Yeshomor, Mikao Yawasui, Roussan Mouli, Samba DJ Abiel Douamoura Disco. Chama la vivir ambao grupo mbaya ya ndani wani ana alama